Hiyo ni salamu. Mumechida aje? Unajua mtu anaulizaga amechida aje, anaanza kuwapatia mtu machida yake. Chida ni yako. Kana chida yako. Leo ningetaka mabwana ananifikia kirasmi ni kwamba mliletewa laptop. Laptop. Nikisema laptop namaanisha laptop. Rap. Sio rabi ya kifuniko, ni laptop. Mliletewa laptop. Mliletewa laptop. Na si hii rap ingine, hii rap ya rap. Hii rap, ukiangalia hii ni rap moja ya mwalimu wa Kiswahili. Hii ingine ni rap mwesio. Hii nikieka zote biri ni rap. Hii ni rap. Kwaruga. Yeah, ni rap. Rap. Rap top kwa lugha ya kimob, kwa lugha ya Kiswahili inaitwa tarakilishi rafaja. Faja. Hii ni faja moja. Hii ni faja ingine. Ni faja. Hiyo. Ni faja. Kuna aina mbili ya faja. Kuna hii faja na kuna faja ingine. Hiyo ni faja. Faja ya gurudumu. Leo pia ningetaka tuangalie kuhusu methali. Ningetaka tuanze na methali ya za uongo. Methali za uongo. Kwa mfano, siku za mwisi ni 40. Hiyo ni methali ya uongo. Charles amekuwa akiiba kwa miaka kedo. Alauda that three. Na ninashindwa siku yake ya kushikwa itakuwa rini. Ni leo, ni kesho, ni mutado gogo, yani kweda, yani ni siku gani hata leo nilikuwa nimeenda hapo kwa ru hapo abazada. Kukashikwa mwisi mmoja. Nikashidwa roo. Unatoa hii moja, inakuwa roo. Nimemaka. Nikashidwa roo. Huyo mwisi alikuwa amefumaniwa na mob. Alikuwa amefumaniwa na mob. Yani kerede. Yeah, ilikuwa kerede. Ilikuwa amefumbaniwa na kerede. Akaulizwa hii ni mala yake ya gapi kuiba. Akasema ni ya kwaja. Ni mara ya kwaja. Sasa mimi hata ile kitu nilikuwa naomba serikali niigirie hapo katikati, ipatie huu kijana agarao siku 39 ndio ihige pote. Na methali ya reality. Ukiona vyerea, jua vimeudwa. Kwa hivyo ukiona mwalimu wenyu wa Kiswahili, jua ameudwa. Ameudwa akaudika. Ndio. Ameudwa akaudika. Pia kuna methali changanyiti. Umeshagirikiwa. Methali changanichi, bak badika, bak badua. Hiyo ni methali hata mimi mwenyewe imenichanganicha. Imenichanganicha sana. Kwa kasi ya sianda, ama homuaki,
ningetaka munimarisie hadithi ifuatayo. Simba alikibiza mkate harafu.